Hatimaye basi haya hayawi yamekuwa mambo. Na ukaribisha sambamba kabisa katika picha yako bomba kabisa. Hey, picha inaitwa Baa, wanasema ni My Father is Hero. Hatimaye ni sehemu ya 18. Sambamba kabisa na sauti yako safi nzuri ya kupendeza ambayo basi inazidi kukupa raha, burudani, vitu bomba. Ni sauti ya DJ Shilo the Principal from Tamir Nado Ima the Boy. Nikiwa sasa na nguruma ndani the next level burudani. Tukiwa tunazidi kusababisha na kuwakilisha kwa Hamisi King au King Media. Hello, unadhani ni yapi yanazidi kusonga mbele na kuendelea? Sambamba mimi na wewe, endelea kushirikiana sambamba zaidi. Lakini basi kwa mawasiliano na 0752671837. Hiyo ni namba ya Voda DJ Shizo 0677 850535. Vile vile namba tigo kutoka kwa DJ Shizo wa Next Level Burudani. So tuende ni kupeleke sambamba zaidi mzee mkubwa kwenda kujua yale ambayo bado yamejificha. Hapa hapa katika 18 tunakwenda kuyaanika. Hao zai 石井先生大人不计小人过, 没有追究. Zoezi la mheshimiwa ambaye wanamuita Chula alizidi kuonesha jitihada za kuweza kumconvince ndugu yake bwana mheshimiwa Mengiu akubali kushirikiana sambamba kabisa hatua by hatua sambamba na watu wa Japani wakina Obango, lakini bado swala alikuwa rahisi. Na hivyo ndivyo ambavyo alivyoamua kutoa maamuzi ya mwisho. Obango, kamanda wa Kijapani, anasema sawa, kiburi yako itakufanya upate mambo mabaya sana. Na hata hivyo mimi naomba nikuache, fikiria mwenyewe. Na wajua pole ukawa. Anawashukuru, tunasema ashukuni sana kwa kuweza kuja kunitembelea siku ya leo. Natumaini karibuni tena kwa siku nyingine. Kitu hii inamuumiza sana kijana Simisao. Kuona leo adui yake amemkuta hapa ndani, halafu anamwacha anaondoka kiuzembe uzembe hivi. Kiwa sunka. Bala shesha. Zahui. Chia. Alipotoka humo jamaa amewaka vibaya. Anasema haiwezekani. Naniweka kwenye jeneza pale, mnaweka kwenye ile sanduku yenu ile. Mnashindwa kunisababisha mimi nikafanye mauaji kwa mbuzi. Mwambie atulia kijana. Ngoma ya kikubwa haichezwi kwa papala. Mtu huyu. Mtu huyu amekuaje? Wewe ulikuwa ni wakufa hapa hapa. Sawa. Lakini ungefuata maneno ya Waswahili kwamba ukubwa ni dawa. Hebu naomba unifuate. Kuna kipi kigeni takacho kusikiza nikielewe? Ambe hebu tulio, unaongea na mzee wako eti. Pamoja na hivyo, mimi na hasira na huyu mtu. Mama ameshawahi kuyafanya, nyie hamwezi kuyajua. Ni mabaya sana. Tena nachukia hata kuiona sauti, yani hata kuisikia sauti yake. Mama anasema ni kweli, anasema nafahamu kila kitu. Sasa ni nini hasa ambacho kinachofanya mpaka mnazidi kumpa nafasi hivi? Mtu anakuja tu kiuzembe uzembe. Ambia, lakini kumbuka kunahitaji akili ndefu sana kuweza kumwangamiza mtu ambaye tayari alishajiweza kujitengenezea nafasi katika taifa lako. Tulia, usikilize mawazo ya watu wazima. Ni maneno ya bibi. Mama chozi inamtoka. Leo ndo amefanikiwa sasa kujua nani ambaye aliweza kuangamiza baadhi ya ndugu zake na ni nyang'au yupi ambaye anazidi kusababisha mauaji makubwa katika taifa lao na ardhi yao hii. Aidha isiyokuwa na hatia. Kumbuka hizi movie zinatoka ndani ya historia za zamani sana. Enzi hizo mambo ilishakushaka kutokea. Kwa hiyo ni historia ambazo ndani yake ni uhalisia wa mambo ya zamani. Mama anasema nahitaji sasa kutoka, nimeshapona. Mama anasema haiwezekani, hali yako bado ni mbaya, unahitaji kupata matibabu. Mbona tafadhali, naomba unipe nafasi niingie mtaani.
Nipe nafasi ningie mtani kamtafutu huyu adu yangu. Haiza, watu wanaozidi kuwao kwa mtani mimi nazidi kuchanganyikiwa eti. Nipe nafasi niondoke. Niruhusu niondoke. Mingiwa na busara sana. Changae. Ambe hakuna aliye kuzuia. Nitoishana. Ila hebu naomba tu fuate taratibu. Wenzi yao dia, meisha. Taratibu kutoka kwa nani? Jo, jo meisha. Hao. Tong mingtian qi. Unaweza kunifuata nikakuoneshe miujiza ambayo mimi nipo nayo? Alafu baada hapo nitaweza kukuruhusu uondoke. Ndio. Eh, chana chana. Aliposikia habari hizo, ibidi apige magoti. Ambia hapana, sina lengo baya. Mimi nafahamika ni mzee wa miujiza. Na ni mtu mtetezi mkubwa sana wa watu kama jinsi ulivyo wewe. Kwa hiyo ndio maana kushauri ondoa papala. Kuondoka utaondoka. Hey. Noyaza. Kabidi watoke nje. Hapa nje kuna kabati moja limefungwa. Takae kanga. Akambe hebu naomba ufungue hiyo kabati. Kabati inaonekana hapa ndani kuna kitambaa tu chekundu. Anaomba unamno namna kitu zaidi ya hiki kitambaa. Anasema kumbe una macho wewe. Mzee ana mazingombo ya hatari. Nani kakaona? Kweli kabati hili linaonekana lina kitu. Sasa angalia. Anaonyesha si hapa mna kitu. Sasa twende kaone. Oh. Funika pale kabati. Alipofunua, anakuta kuna vitu tayari vimeshaenea. Ni, yao sasa ndio pia ruhi gang jiu lai. Anasema hii sio ilikuwa nikizisikia tu tokea hapo zamani. Anambia subiri nikuoneshe kitu. Alizidi kuweka vitu mbalimbali, kaweka mpaka na pombe ambao kijana huwa anapenda sana kuitumia kama matibabu katika maisha yake. Akaifikia hapo tu akaingoa. Imejaa ndii. Vipi unadhani kwamba labda ni fake inuse? Kuta ni harufu ya chozi la simba. Haisemezekanaje hii? Na hivyo ndivyo basi unapaswa kutumia busara hizi kuuliza tunaanzia wapi na si kwenda wewe mwenyewe kujipeleka kupambana na ili jeshi. Kama umeniuliza nimefanyaje hivi nimewezaje? Basi endelea kunipa nafasi. Na siku ikifika nitakuruhusu ondoke. Na nienda kwa fang jiu. Na si. Asema mpaka sasa sina ubishi. Ninakusikiliza. Na yale yuanza ni nang shao la dao ju ya. Naam, kuna watu ambao wao kufanya vitu ambavyo ni vya kufosi. Dali shi yang da. Wada jiu fang jiu shi. Mwisho siku wa kufanikiwa. Ziran shao. Kumbuka siku zote, haraka haraka ina baraka. Baada hapo alimtoa katika sehemu nyingine. Mara njio akatokea kwenye kile kitambaa. Mzee afai hata kidogo. Kajifunika. Akatoa tena. Kutana moto kwenye kwenye kaungo kadogo. Jamaa mimi eti. Moto umewashwa ghafla. Changa ya. Jejite. Ambia nazidi tu kukuonesha kwa mimi ni shujaa kiasi gani. Jenye kutumia kuamini kuvipata vitu hivi na kuviweza kuvimaintain basi ni utulivu. Kafunika moto pale. Na sasa namwambia funua ujione maajabu ya Musa. Funua ujione maajabu ya ndama kunyonya nzagamba. Sasa jamaa anajiandaa kufunua one maajabu. Anaona tu ni kitambaa hiyo. Funua taratibu. Taratibu. Toa hivi mzee. Wewe uwezi amini. Ni misosoriso mahamba kama chicken ni misosoriso kudamia ningo ya ukweli. Zhenge guo nian ya. Wa fengshou yi de wan yi er neng chuan xia qu, hou ji you ren, wo xin li tong kuai. Lai, jinne zai yi er de. Zilikuwa ni surprise play ambazo zijaribu kumpa wakati mgumu sana. Anaambia chakula hiki ni chakula bora kabisa. Tutakaa mimi na tutatumia bila wasiwasi. Kwa hiyo, kula tu kwa moyo mmoja. Piga pale waini, mambo yazidi kuendelea. Sasa Mengiu kumbe sio mtu wa polepole. Anayo mizinga umbo yake ajeu ni kanageti. Ilibidi sasa simsawa yu mtulivu. Bayong ban haiza baodigna. Tam xinli ye bieze jiu, xiangsha ribon ren da. Qianzhenzi tamen bangle shijing de laopo. Wo xuanzi zhe bu dido. Tomo ge fang le. Ni zuo de dui. Ta xiao ribon bu shi ren, ke zan men 还得讲仁义啊，咱是中国人。
Yes, habari zilizidi kuendelea kati yao, basi Diko likizidi kupanda taratibu. Hua Yongban bu duifu, cuo bu dao yikuai qu. Aiya, zhe dao sha shihou le, hai nao zhe ge bie niu. Shi hua hen nin shuo ba, wo niang ba wo bi hui Baoding, jiu shi yao rang Hua Yongban gan jin li kai. Ke ta men na beng ren, shuo sha dou bu ting, fei de bao chou. Mei fa a. Suo yi wo zhi neng ba Shi Jing chu le.好让他们踏踏实实。嗯，好，大仁大义之举。来，咱爷儿俩干一个。哎，不敢，我敬您。来。Hatimaye sasa baada Diko kuweza mariziki ribidi waingie ndani. Chakula bomba kabisa ambacho haijulikana kimepikwa wapi, kimetokea wapi. Lakini ni Diko moja hatari sana. Ye ba Zhang Hai lei cha. Danya, wo bu lei。张海这孩子机灵又能吃苦，我alikuja kumpa taarifa mke wake nikumbea kijana kwa sasa hana pressure. Nimejaribu kumjenga vizuri na sasa tutakwenda kwa sambamba tu. 老爷子，您不让我叫你。Anasema sifahamu niweze kuaripa kitu gani. Lakini matokeo kijana anapiga magoti na zidi kumshukuru mzee. Mzee anamwambia hebu nyanyuka. Hai za.Bado, safari yetu mimi na wewe ni ndefu. Waleula. Umesahau kwa ni shujaa. Pasi kunishukuru kiasi hiko. Bado. Tanya. Asema mama kwa kweli nashukuru sana. Bisha. Mmenitunza, mmenilea, mmenisaidia na mmeniokoa na maadui zangu. Baba Shi Jing, kata. Anasema sasa huu ndio wakati wako wa kwenda kufanya ulichokuwa na kiplani. Na si ule wakati ulikuwa ukifikiria, sisi tunaona wakati mwafaka ni huu. Bibi na anasema mimi nayo natoa baraka zangu zote. Baraka tele. Ufanikiwe katika mbinu zako zote. Anasema kikweli na uchungu mkubwa sana. Kiasi kwamba nikiona watu wakiwepo katika majazi yao ya bure. Inaniumiza sana. Ambaye jitahidi kucontrol silaha yako. Isiwe dhaili. Tumia kwanza uchunguzi kabla hujafanya maamuzi mabaya. Itakukosti. Ni shi zai yao zao. Waya bala. Mihila kasema. Mina kutakia tu safari njema. Itu wa iji. Ila tu kumbuka kuwa na idea. Shini. Ya kweza kurudi nyuma. Usikubari asilaki ya kukungoza manako utafeli mambo ya msingi. Njihwe. Na badai watu wakose kukombolewa. Na Hua Yongban tama. Hua Yongban. Nasema na maisha nisimshambuliwe mtu. Tambi. Haka sema hujafikia stage. Ya ya. Sasa wakati wako ni kumchunguza tu. Nina. Labda tumie mbinu nyingine ambayo itaweza kukusaidia, lakini si kwa sasa unayofikiria wewe. Ting, zong de shi shi ma. Ni zhi guan zou ni le ba. Ondoka, muda umeshakwisha malizika. Anasema ni nimewaeleweni ndugu zangu. Na hakikisha sitoangusha. Ama namwambia tafadhali, tukumbuke japo siku moja moja. Uje usalimie. Atoma. Ambia mwache kijana aende kazini. Lakini matokeo yake bibi naye kidogo ilibidi atoke. Kando alivuta duro lake liko pale. Ya akatoa kibunda. Kibunda macho kimejaa pesa mingi. Sasa namkabidhi mume wake na kinakabidhiwa katika mikono ya huyu jamaa. Anasema hapana, sihitaji kitu kama hicho. Akamwambia hii ni pesa mbona ukabidhi kutokana na shughuli pevu mbona kwenda kuifanya. Bibi naye kuishia hapo Mama akasema na kukabidhi kitu hichi hapa. Pokea zawadi kutoka katika upande wangu. Maana nafahamu una sakata kubwa mbori na kuhusu. Na Mungu basa kuongezee ulinzi mkubwa. Ufanikiwe katika kutuokoa. Sisi tunakutegemea wewe. Alimkabidhi kiatu kile. Ilikusudi basi huko aendako hawezi kufanikiwa. Ni kama baraka tu. Mengiu ameonekana kumjali sana uchali, maana Mengiu ni moja kati ya wanaharakati mzee. Mzee anatolewa tabasamu lakini aona hapana. Jana ondoka. Ni usiku ule. 这个场所非常理想，这里的实验室和司令部的生产基地都是天使计划的两个基板，缺一不可。是，将军阁下，您看，房屋全部修缮完毕，只要实验室的工作人员一旦到来，他们马上可以。Siku hiyo lizidi kuenda, tunamtazama moja kwa moja sasa leo Obango. Obango yuko sambamba kabisa na kamanda ambaye wanamuita Domongo. Heba. Kamanda yake mkuu na ndiye kiongozi wake. Junren chalai ma. Buyao wanle. Nimen yeshi da liben digu da junren.
Anamwambia nimepata habari kuhusu huyu mtu Meng Yu. Huyu Meng Yu kwa nini mnashindwa kumweka kitimtim? Anaweza akawa ni mtu mbaya sana japo nyewe mnamkaribisha. Nama, nimetahoban jinjeng. Sasa leo natoa agizo. Hakikisha tu kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Mtu huyu achunguzwe na ikiwezekana adhibitiwe mapema kabla mambo yake hayajaota mizizi. Sasa usiku huo jana ambaye sasa namuita Simisao aliamua kuja kunyemelea katika kambi ya Wajapani. Na hii kambi ambayo daima siku zote hawezi kuisahau, maana ni eneo ambalo yeye alikuwa akiishi na familia yake na baadhi ya ndugu zake. Ndio sehemu kubwa kabisa ya kwanza kutaifishwa na Wajapani. Sasa mara nyingi sana hao wanakuja kuchungulia namna gani wakuja kuadhibiti watu hawa. Lakini unaambiwa kwamba usiku huo kuna mitambo ambayo ilikuwa inashushwa na Wajapani. Na kuna baadhi ya watu ambao wameletwa kwa ajili ya kuitengeneza hiyo mitambo. Ni mitambo ina gani mzee? Twende sambamba. Kumbuka usiku huo mzee mkubwa naye hajaondoka, yuko pale pale. Siku ilienda kukapambazuka na ikawa asubuhi sana. Simisao mchana anaishi kama ombaomba beggars. Lakini kumbuka tu ni mchunguzi wa tali. Sasa ameingia mtaani kama mbelelezi ili kusudi kupata namna gani ya kuweza kusaidia watu wenzake au vijana wenzake na wananchi wenzake ambao wa taifa la kweli. Alifika katika mgawa mmoja akasema, basi naomba unisaidie hapo kidogo kinywaji, pesa yangu hii hapa. Majeshi yalizidi kupita eneo hadi eneo. Watu wanayaogopa hamna mchezo. Mzee mkubwa huyu hapa katulia tu. Ana jamu na mtu. Baba. Kenda. Asante mheshimiwa. Nimesita. Hawezi kuongeza kidogo sasa nikakuletea baadaye. Pamcho. Manake kitu iko poa sana. Meo. Ambia hapana, anga tufanye kitu kama hicho. Hai dia di Dongyang za shua. Unaweza kaondoka. Xiao. Sawa. Hamna shida. Sasa yuko hapa kama spy. Mkikaa kizembe kizembe kwa mzee mkubwa Simisao, yeye hawezi kuacha huru. Lazima wanyonge wa Japani, ndio hali halisi ya kwake. Alizidi kusogea sogea hadi katika ile imaya ya mzee, akiangalia ngome inavyomuumiza. Ha, wezi amini mambo kama hayo. Yes, kumbuka tu kwamba hiyo ni sehemu nzuri kabisa 18 katika picha yako bomba kabisa ambayo inaitwa Mahifadhi Zihilo. Ikiwa sasa inazidi kusonga mbele zaidi, sauti ni ile ile ya siku zote ambayo inazidi kukupa burudani. Ni DJ Shizo as the Prince Boy from Tamil Nadu. Nite Ima the Boy, utakoja kosea kabisa. Lule name from my mother and father, Ima the Boy. Basi hamna shida, sambamba zaidi katika episode ya 19 na kufuata zaidi, usikose.